Habari zenyu? Bonjour. May I get your order? Kadusko. Pasta. Unafanya kazi huko? Nafanya kazi kwa restaurant. Bas. We. Unakula nini? Nileta chicken. Kuku. Yeah. Unakula kuku. Sasa kama ni kuku, wacha nilete hiyo kuku. Bas. Hata mimi kuku. So ni bibi yako pasta. Ni bibi, ni bibi tu, ni bibi si unamjua. Sasa nilete hiyo kuku bana. Sawa. Ndio ukiona kijana ametuweka. Kwani tulimtuma saa ngapi? 30 minutes. An hour. Na tuko na mambo mingi ya kufanya huku kabisa, tunataka kuhubiri mambo pasta. Aha, Kadusko. Here is your order. Asante. Pole sana kwa kuchelewa pasta. Umekawia, umekawia bana. Pole aki nive kulikuwa na jam kitchen. Mbona unaleta mifupa? Ati mifupa. We, Kadusko. Si nilikuwa nimekutuma kuku na niletea mifupa ya kuku. Hii mifupa ya kuku napeleka wapi? Pasta ulikuwa umenituma kuku. Lakini hiyo kuku nimeikula. Alafu nikaleta mifupa. Umekula kuku ya mchungaji? Ninakula kuku yako mchungaji. Kwa nini? Kwa maana gani? Tunajua unakuanga pasta na mtuambie uko na upako wa Elijah. Ni kweli mimi ni pasta. Kwa hivyo nimekuletea mifupa uitabirie igeuke kuwe nyama mkule. Lakini unajua kitabu cha Waefeso kinatuambia sisi kwamba kuna wakati wa kila kitu, wakati wa miujiza na wakati wa kula. Huu ni wakati wa kula. Sitakula mifupa. Sijakataa pasta lakini umekataa kunibaiya kuku. Ningefanya nini? Hata uko na upako wa Elijah. Tabirie mifupa igeuke kuwe nyama mkule na Mrembo. Unajua wewe ni mchungaji wangu. Uko kwa kanisa yangu unachezea pasta? Unataka nikulaani sasa? Niteme mate. Kama unataka kutema unilaani. Niteme mate. Kama unataka kunilaani pasta na mimi nakwambia nitanyamba hapa. Kadusko unanyamba mpunga. Nitaribu ile. Nitaribu hewa hapa. In fact, kutoka leo wewe si mchungaji wangu. Ah, iko nini? Kanisa yangu usiingie. Tabiria mifupa. Ama watoto, matoto twende. Mifupa mikavu. Tuitabirie pasta. Ni vitu ambavyo mimi siwezi. Kuja utabirie mifupa. Pasta. Zuena. Pasta. Sasa mbona nakataa kutabiria mifupa haki? Nafanya atuhubirianga ati yako na upako. Kumbe ni pasta bure. Angetabiria hii mifupa. Si angeitabiria tu.